Yachana na hayo ni kwamba jamii ya Abasuba sasa imeingia kwenye vitabu vya kumbukumbu kuwa jamii ya kwanza kutunga wimbo wa kijamii kama vile wimbo wa kitaifa. Kwenye hafla ya kusherekea utamaduni wao maarufu kama Rusinga Festival, viongozi wa Abasuba walipongeza ushirikiano mwema kati yao na jamii ya Waluo. Sherehe hiyo ambayo ilihudhuriwa na wageni mbalimbali akiwemo dadake aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama, Auma Obama. James Latano anaarifu zaidi. Naam, ni sherehe za kitamaduni ya jamii ya Abasuba ambayo inaandaliwa katika shule ya msingi ya Kamasengre katika eneo hili la Suba County ya Homa Bay. Ni sherehe ambayo imeleta wageni mbalimbali kutoka kila pembe la jamhuri na pia wageni kutoka nchi za ngambo akiwemo dadake aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama, Auma Obama. All generations are here, and also what is being presented is actually not just the Abasuba culture, it's also Kenyan culture, because I think I heard Luya music, I heard Luo music, so this integration showing that all our communities, all our ethnic groups can live together is so important. So we need to have these kind of festivals all over the country, so I'll champion it. It's an honor for us to actually keep coming together every December to join one with another and celebrate our culture. It is true that as Subas we are largely assimilated by the Luos, but there are elements of our culture that we can still remember and be able to practice, and also practice that one with another, even together with the Luos as well. Ilikuwa ni sherehe ya kufana ikiwa ni mara ya kwanza na pia kuingia katika vitabu vya kihistoria kuwa ndio jamii ya kwanza katika jamhuri ya Kenya kutunga wimbo wa kijamii. Sherehe za kitamaduni ya jamii ya Abasuba inalenga kuhimiza na kutunza mila yao. Jamii ya Abasuba ilifika katika eneo hili karne ya 17 kutoka Uganda. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Rusinga, kaunti ya Homa Bay, naitwa James Latano. Na mruona wale walokuwa nyuma yake Latano hapo na tingisha mabega kwa nyimbo na densi za jamii hiyo ya Abasuba.